Kwa ufupi, utawala wa Mohammad Reza Pahlavi ulianza vipi na ulikuwa na nguvu kiasi gani hapo mwanzo? Kwanza watu wengi wa Tanzania hawajui historia ya Iran. Particularly hii historia ya Iran ya sasa. Mwaka 1941 huyu kijana anaitwa Mohammad Reza Pahlavi alifanya mapinduzi kwa baba yake mzazi. Sasa baba yake mzazi alikuwa ni mfalme pale, alikuwa anaitwa Reza Pahlavi. Shaelewa? Baada ya kufanya hayo mapinduzi akachukua madaraka kutoka kwa baba yake. Sasa mapinduzi haya tena lazima watu wajue yalikuwa yamethibitishwa na Uingereza pamoja na Soviet Union. Sasa mwaka 1941 lazima ujue kama msomi nini kilikuwa kimetokea. Mwaka 1941 kulikuwa kuna vita ya pili ya dunia, imechanganya sana. Ushaelewa? Sasa babake huyu waliona kama anakuwa wanawapendelea Wajerumani. Kumbuka Soviet Union pamoja na hawa Waingereza walikuwa wanapigana na Ujerumani. Kwa hiyo baba yake Mohammad Pahlavi alikuwa anapendelea Ujerumani zaidi. Kwa hiyo Waingereza pamoja na Soviet Union wakasababisha mapinduzi amuondoe baba yake. Na huyu Mohammad Reza Pahlavi alikuwa amesoma sana Uingereza na alikuwa anapenda sana maisha ya watu wa Uingereza. Kwa hiyo akampindua babake na mwaka 1941 akawa mfalme rasmi pale Iran. Okay. Nani alikuwa Mohammad Mossadegh na kwa nini alikubalika sana na wananchi? Sasa hili swali naweza nikasema Mohammad Mossadegh. Sasa kwenye hizi serikali kunakuwa kuna mfalme alafu kunakuwa kuna waziri mkuu. Sasa Mohammad Mossadegh alikuwa ni waziri mkuu. Sasa hizi nchi zinachimba mafuta. Kumbuka Iran uchumi wake mkubwa unatokana na mafuta. Kulikuwa kuna makampuni yamewekezwa pale. Kampuni moja ambalo linafahamika sasa hivi ilikuwa inaitwa Anglo British Oil Company ambalo sasa hivi linafahamika kama BP, lakini pia kuna makampuni madogo madogo ya Kimarekani yako pale yanachimba mafuta. Sasa huyu waziri mkuu akasema, nyinyi mnachimba mafuta lakini sisi kama Iran hatupati faida. Haya makampuni yenu kwa nini tusiya nationalize? Tusiyataifisha yawe makampuni ya taifa. Wakayabinafsisha yale makampuni. Sasa wananchi wakaanza kumpenda huyu Mohammad Mossadegh kwa sababu aliyataifisha. Sasa Waingereza hawakupenda hilo swala. Lakini pia Muingereza na Marekani ni marafiki. Hawakupenda hilo swala. Wakasema huyu mtu tutamshughulikia. Yes. Okay. Ni nini hasa kilisababisha COP ya 1953? Na je, CIA walihusika vipi? Sasa hapo ndio maana nikasema nimekuwa nimekwambia huyu mtu tutamshughulikia. Sasa ilivyofika mwaka 1953 Mossadegh akawa anapendwa na wananchi sana kuliko mfalme. Ushaelewa? Mfalme naye akaanza kusema huyu mtu anapendwa sana kuliko mimi. Mfalme akaanza kuona hatari kwamba anaweza akaja hata yeye akapinduliwa na waziri mkuu wake. Wananchi walikuwa wanamkubali sana. Kwa hiyo Waingereza pamoja na Marekani wakaandaa operation maalum ya kisiri, intelligence. Ilikuwa ni operation ya kisiri ya kiintelijensia ya kiusalama, inaitwa Operation Ajax. Operation Ajax ilifanywa chini ya CIA pamoja na M16. M16 ni chombo cha usalama wa taifa cha Uingereza. Wakaandaa maandamano ya kupangwa. Maandamano hayo yalikuwa yanaenda kumpindua waziri mkuu. Lakini muda huo mfalme ambaye ni Mohammad Reza Pahlavi alikuwa amekimbia kuhofiwa kuuliwa na waziri mkuu wake. Kwa hiyo yale maandamano yalienda kumtoa nani? Waziri mkuu ambaye anaitwa Mohammad Mossadegh. Yes, na hiyo operation ilikuwa inaitwa Ajax. Baada ya COP, Shah alibadilika vipi katika uongozi wake? Sasa baada ya yale mapinduzi Waingereza wakawa wamefanikiwa kumrudisha Mohammad Pahlavi kama kiongozi. Mohammad Pahlavi alibadilika sana, akasema hata ruhusu mtu mmoja amshinde nguvu kamwe. Akaanzisha kikosi cha hatari sana cha mauaji kinaitwa SAVAK. SAVAK ni kama usalama wa taifa, lakini very gruesome, makatili, wanafanya mambo ambayo ya kikatili sana. Lakini huyu Mohammad Reza Pahlavi alikuwa ni mtu ambaye anapenda western lifestyle. Kwa hiyo aliifanya Iran ikawa ya western. Tunapoongelea kwa mfano zamani, Iran ndio ilikuwa Dubai ya miaka hiyo, miaka ya 70. Unavyoiona Dubai sasa hivi ndio Iran.
wazungu walikuwa naikubali, elimu ilikuwa imeendelea pale, watu wanavaa wanavyojitakia, sio kuvaa mabaibui. Kwa hiyo akaweza kutenganisha kati ya serikali pamoja na Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ukabaki kama dini, lakini pia serikali ikabaki kama serikali. Umeshaelewa? Kwa hiyo hili jambo lilikuja kumkosi baadaye, kutenganisha kati ya serikali pamoja na Uislamu. Ni kwa nini licha ya maendeleo wananchi wengi wa Iran walimchukia Shah? Pale Iran kuna watu walikuwa wanamchukia sana kwa sababu ya kupenda maisha ya Western. Alikuwa anapenda sana watu wake wavae vitu kama vya Uingereza pamoja, kama nilivyokuambia mwanzoni. Sasa kuna watu walianza kumchukia. Wa kwanza kabisa ni watu ambao walikuwa masalia ya Mossadegh. Hao watu walikuwa wanaitwa communist, yani wa socialist na wa communist. Walikuwa wanapenda maisha ya kijamaa pamoja na communist. Lakini kuna kundi la watu wengine walikuwa ni Waislamu. Wale Waislamu wakali zaidi. Kiingereza wanaitwa extreme. Walikuwa wanamchukia sana kwamba anaibadilisha Iran kwenda kwenye upande wa kishetani zaidi. Wakaanza kumchukia. Lakini baadaye hao watu yeye akaanza kuwafanyia mauaji kwa kutumia hicho kikosi chake kinaitwa Savak. Kwa hiyo alianza kuua kwa kasi kubwa. Kwa hiyo lile kundi likaanza kumchukia kwa kasi kubwa, communist pamoja na Waislamu wenye imani kali. Nani alikuwa anaitwa Ruhollah Khomeini na aliwezaje kuongoza mapinduzi akiwa uhamishoni? Sasa watu wengi hawajuagi Ruhollah Khomeini ni nani. Katika kundi ambalo nimekutajia la Waislamu wenye imani kali, mmojawapo wa wanazuoni wa Kiislamu alikuwa anaitwa Ruhollah Khomeini. Huyu Khomeini alikuwa anamchukia kutoka ndani huyu Reza Pahlavi, Mohammad Reza Pahlavi, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba anaipotosha Iran, anaitoa katika Uislamu wa kweli na kuipeleka katika maisha ya Western. Ushaelewa? Sasa huyu mtu alikuwa anampinga waziwazi, na kuna kipindi ikabidi akimbie nchi. Alikimbilia katika nchi inaitwa Ufaransa. Kwa hiyo miaka yote kule alikuwa yuko Ufaransa. Sasa huyo alikuwa ni mwanazuoni wa Kiislamu anaitwa Khomeini au Ruhollah Khomeini. Ni nini kilisababisha kuanguka kwa utawala wa Shah mwaka 1979? Sasa mwaka 79 akatokea maandamano ni makubwa sana. Maandamano ya vikundi viwili, communist pamoja na Waislamu wenye imani kali. Nchi nzima ikawa itawaliki. Ushaelewa? Maandamano yalikuwa ni makubwa sana. Ushaelewa? Sasa communist wanampinga Mohammad Pahlavi, lakini kikundi cha Waislamu wameingia mjini, wanachoma vitu, nchi ikawa itawaliki. Jeshi lilijitahidi sana kuzuia yale maandamano pale Iran, ikashindikana. Usalama wa taifa ambao ni Savak walijitahidi sana kuzuia yale maandamano, ikashindikana. Baadaye uongozi ule ukaanguka mwaka 1979. Maandamano yalikuwa ni makali sana. Sasa kuna kitu labda zinatuambia ukweli. Yale maandamano yalikuwa na outcome mbili kwa sababu yalifanywa na vikundi viwili, Waislamu wenye imani kali pamoja na communist. Sasa kwa nini walimweka Waingereza pamoja na Marekani walimweka kumweka Pahlavi? Waliamua kumweka Khomeini. Walimweka Khomeini kwa sababu waliona haya maandamano yakiangukia kwa communist, ina maana Iran itakuwa inatawaliwa na Russia, na Russia kipindi hicho inaitwa Soviet Union. Kwa hiyo Iran itakuwa iko chini ya nini? Ya umoja wa kijamaa. Wa Marekani wakashauriana pamoja na Ufaransa, wakasema lakini kuna mtu Ufaransa anaitwa nani? Khomeini. Bora haya maandamano yaangukie kwenye kikundi cha Waislamu. Kwa hiyo alimchukua Khomeini kutoka Ufaransa kuja pale Iran, kuja kuwa kama kiongozi mkuu. Kwa hiyo kuanzia mwaka 79 kuendelea, Khomeini ndo akawa kiongozi wa Iran. Tukio la kuvamiwa kwa ubalozi wa Marekani Tehran mwaka 1979 lilitokea kwa sababu gani? Sasa Wamarekani walihusika katika kumweka Khomeini katika utawala pamoja na mambo mengine, lakini walikuwa hawajui kwamba mmoja wa watu waliomweka ni kwamba alikuwa anawachukia sana Wamarekani, ni Khomeini mwenyewe. Sasa mwaka 79 wanafunzi wa chuo kikuu walichukia sana, ambako Marekani ilikubali kwenda kumtibu mfalme aliyekimbia Mohammad Pahlavi, alienda kufanywa kule operation. Wao walisema kwamba inatakiwa arudishwe nyumbani, ahukumiwe kwa mauaji aliyoyafanya kipindi akiwa kiongozi. Kwa hiyo wakaandamana mpaka kwenye ubalozi wa Marekani. Walipofika pale, uwezi amini, waliuteka ule ubalozi kwa muda wa siku zisizopungua 444. Ubalozi wa Marekani pale Iran ukawa uko chini ya wanafunzi,
na karibu watu 15 kama sio 20 walifariki katika incident hiyo. Sasa ni mambo mengi yalitokea huo mwaka, na haya mambo baadaye yalikuja kusababisha kidogo ushirikiano kati ya Marekani na Iran ulikufa. Na walichokosea wa Marekani hawakujua kwamba Khomeini ana asila sana na watu wa Western. Walihisi watawasupport baada ya maandamano. Okay, kwa mtazamo wako, uadui wa Iran na Marekani ulianza rasmi mwaka gani, kati ya 1953 au 1979? Marekani pamoja na Marekani pamoja na Iran, uadui rasmi ulianza mwaka 1979 baada ya ubalozi wa Marekani kuvamiwa na watu kutekwa. Na watu walitekwa, walikaa almost, ubalozi ulikuwa uko chini ya Marekani kwa siku 444 kama nilivyokuambia. Kwa hiyo kuanzia pale Marekani ilivunja mahusiano ya kidiplomasia pamoja na Iran. Kuanzia hapo wakaanza kuwa paka na panya. Lakini miaka yote hiyo ya nyuma walikuwa ni marafiki. Na kumbuka, miaka hiyo yote pale Iran ilikuwa ndo center ya Western. Alikuwa ndo kila kitu. Na sasa hivi pale Middle East, mtu ambaye ni rafiki mkubwa wa Marekani ni Saudi Arabia pamoja na Israeli. Kwa hiyo katika ligi ya Waarabu, mtu ambaye anawarepresent wakitaka kuongea na sikilizo sana na Wamarekani ni nani? Ni Saudi Arabia. Lakini kwa miaka ya zamani katika ulimwengu wa Kiislamu, Marekani alikuwa anampenda sana Iran. Lakini tukio la mwaka 79 ndio lililowagombanisha. Je, kuna uwezekano wa Iran na Marekani kurekebisha uhusiano wao au historia yao ambayo imeharibu kila kitu? Uhusiano mpaka sasa hivi Marekani anaitamani sana. Unajua Iran pale ni mtu ambaye ni mtoto tundu. Sasa mtoto tundu ni mtu ambaye hawezi kukusikiliza. Kwa muda wa miaka mingi Iran imekuwa amsikilizi Marekani. Na kuna interview moja nilifanya na mtu anaitwa Rick Media, nilimwambia kwamba nchi zote za Kiarabu pale ziko katika mfuko wa Marekani. Nchi ambayo haimsikilizi Marekani ni Iran. Sasa Marekani kwa muda wa miaka mingi hapendi hichi kitu. Hapendi mtu ambaye hamsikilizi. Na Iran kwa miaka mingi amekuwa akitengeneza mabomu ya nyuklia kwa sababu ya kujilinda. Lakini kuna mtu anaita Muisraeli. Muisraeli amekuwa akimchukia Muirani kwa muda wa miaka mingi sana. Anamchukia kwa sababu Muiran anasapoti vikundi kama Hezbollah, Houthis pamoja na Hamas. Sasa katika engo hii Marekani anaamini kwamba urafiki wake utarudi endapo atabadilisha uongozi wote wa Iran. Na jambo ambalo limemuia ngumu mno. Kila akifanya mauaji ya viongozi wanachaguliwa wengine na hali inaendelea ile ile. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba Iran kwa muda wa miaka 40 alikuwa amejipanga kwa hii shughuli ambayo Marekani anaifanya leo. Kwa hiyo uhusiano wa Marekani pamoja na Iran unategemea zaidi kiongozi wa Iran atakuwa nani. Ndio maana Iran sasa hivi wako busy, akifa huyo anabadilisha, kwa sababu anategemea siku Marekani akipata kiongozi ambaye atamsikiliza, basi itakuwa mwisho wa Iran kuwa toto tundu. Na Iran yeye anapenda kukomana mambo yake, aendelee kuwa mfalme wa Middle East.